Rawere County ya Mombasa ubiro kanyakla kendo osidhayanga chenro mar choko sei mageto sundo piny owacho mondo mi oduok chien tend counties mantiere pacho ka kuke kwan 47 nyaka 8. Ikoni okang' makamagi kao kaluwore gi weche mag mibadhi mikoni okwako tend counties e pacho kae gino mosemono moko kuom counties tiyo kaka owinjore nikech buche mag mibadhi ma ok rum. Rawerego mathoth gin jopuonjre mag mbalariany koni kata obedo ni piny owacho nosingo mar siro sombgi chenro moketi mageto siro somo margi sani medo mana kelo pek ne jopuonjre to chutho mago ma onge kod nyalo. Nyasino nobagi alap matononoka e county ma Mombasa. Kunjuka beyaunga wakakofu tupiga risasi tukienda maandamano wanatushika tukikuja kupiga story na kudance na kutafuta future wanatukujia. Sisi kama comrades tumeumia hizo miaka zote, tumepanga maandamano hapa na pale amski, tumekuja tumeketi na nyinyi kikao, ulita kikao pale Bomas, tukaja keti na wewe bwana rais tukasemezana na ukasema utasikiza, hujasikiza. So it's high time we tell you that new funding model for universities haijaekwa in the right way we want. Disbursement inafanywa too late. Wanafanya allocation January, disbursement inafanywa September. Na ni pesa kidogo ndo inafika. Mulitoa kwa TVET schools. Mulitoa capitation. Ilikuwa 30,000, mukapunguza mpaka 19,000. Saizi kuna wanafunzi wapati hizo capitation. What is not happening with this government? Magavana wananunua Fanta, 1 million. Magavana wananunua wheelbarrow, 3 million. Kuna gavana moja saizi yako huko majuu alishikwa na 649 million. Magavana wanajenga kiosk, wanaita atini stadium, wanasema wametumia half a billion. Ni wakati ya kuambia vijana we have to take leadership, we have to take back our country. Kama maandamano haita work, hakikisha uko na kitambulisho, uko na kura, juu 2027 they will not believe.